sifanyi mageuzi. Sema mageuzi. Mageuzi. Ya kuondoa mabaya moja kwa moja. Yaje mema moja kwa moja. Ah, mimi najishuhudiaga mwenyewe sana sana. Kama utaki kuona kama mgonjwa anafanyika, mimi nasema hata Mungu aliyenifanya mimi. Nikatoka kwenye vikao nilivyokuwa navyo vikubwa vya wanasiasa, vya ulevi, vya mambo mengine mengine, haleluya. Nikageuka moja kwa moja, sijai kurudi huko. Haleluya. Na Mungu akanipa neema kwa ajili yake. Kwa nini afanye mageuzi kwako na wewe? Kama niligeuza kurudi saa nne usiku, sasa hivi ni nikamuona mama saa nne tunapanga pamoja, tukapanga pamoja. Kwa nini asifanye na wewe? Tumesimama hapa na neno la Mungu likaja. Mungu amefanya mageuzi makubwa sana. Amina. Sasa hii ngoma nataka inaitwa mwamba. Sema mwamba. Mwamba. Popote ambako ulikuwa unageukia mabaya na yanakushika, huo mwamba anakuja moja kwa moja kukugeuza na kukutoa kwenye bustani, kwenye shamba lenye asali isiyoisha, maziwa yasiyoisha, matunda mazuri yasiyoisha. Unakuwa unavyokuwa nako kinakupa changamoto namna gani, lakini ukiangalia huko sehemu nzuri utateleki au utetemeki. Bwana asifiwe. Unakuwa na uhakika kwamba litafanya talishinda. Tatizo kidogo kwa sababu unashikia uchumi, unaweza kuwa tatizo, unaweza uchumi. Kwa hiyo unapiga mara ngapi? Mara mbili. Lakini ukikuja kusema hii talienda na nguvu fulani na watu fulani, ndio unaweza kushinda mapema. Haleluya. Amen. Lazima tuanze kuongea lugha za mema, lugha za Roho Mtakatifu. Anaposhukia mtu hapo, sio mtu ameshuka roho na roho ya Mungu, anaongea lugha zisizoinuka, haongei kwa ubaya, anaongea kwa mema. Haleluya. Anaongea kwa mema, hata kama anakuambia kwamba haya sasa yako hivi na yako hivi, lakini nitafanya moja mbili. Hapa anaongea kwa nini? Kwa mema. Hata anapokuonya mtu, angalia kwenye kuonya, anakutakia nini? Mema. Kuna watu ambao waishi baba zao. Haleluya. Waishi baba zao, wala watii baba zao. Mimi babangu aliniambia sasa nenda ukahangaike huko mjini. Haleluya. Amen. Akuniambia nenda ukavua ukalima. Aliniambia ukahangaike mjini. Kwani nipate kibali cha wapi? Cha mjini. Sasa kuna siku, kwa sababu nilikuwa na hasira na mtu fulani aliyekuwa ananitesa tesa, lakini kumbe kafanya changamoto zote nilizofanya wewe asimshike mpaka leo. Haleluya. Nilipofika siku moja kule nirudi kwenda kutembea, baba akakuta amesafiri hayupo. Sikwenda kule nyumbani, sikwenda kule nyumbani. Kasa sitaki kuona yule mtu, sitaki kumuona yule mtu. Nikaenda kwa baba mkubwa huko, baba huko na mama, mwenye kanikaisha nisuri, tena hapa, tena ni mbaya sana mwanangu kule, alafu ondoka. Nikakapo wiki, wiki ya pili, katuu, kabuli zangu, mji. Haleluya. Haleluya. Baba anakuja kuuliza, ya sikafari alikuja, sima kufika, hakufika nyumbani kwao. Nilifika mwanangu, nilipa kiatu kienda upale, yani kiatu kisole kienda upale na mnaye. Haleluya. Kila sana yaona vumbi tu. Kila sana wani? Vumbi. Vumbi. Sijui kitu kitu gani. Mpaka, nilipokutana mtu mmoja, akasema, ulipoenda kwenu, nilipokuwa ulienda, uliogopa nini? Uliogopa mtu? Sipako pale. Sita kuwaji. Akasema omba hii. Urudi kwanza. Umiliki kule ulikotoka. Usipoogope ndio kufanya umiliki. Taendaje na ubi sina. Nikaanza kumlilia Mungu na kuomba. Akasema ndio kaombe Zaburi ya 51. Na kumbuka Zaburi ya 51. Akaniambia atakufanya.
alisoma kaza kuomba. Baada ya siku tatu bwana akatumwa alikuwa mpia kutembea na kaka yake. Ni mzima ni nini? Ni mzima angalia mtachofanya. Ni mzima yule jamaa. Amekuwa kutembea ndugu yake, ametoka swapi kule. Lakini sifa zake ni mlevi na nini? Na mzinzi. Aliugua siku moja tu sio bila kafanyaje? Akafariki. Nataka kwenye kikao sasa msiba umetokea. Na mimi nikaenda kwenye msiba. Lakini nimeota ndoto. Ninapita tu ninapaa, ninafika kule kijijini, ninapasua msitu msitu mpaka kuanzia mwanzo wa shamba mpaka mwisho wa shamba. Sasa ninapaa naenda. Acha neno la siku yanguke. Haleluya. Yaani singie mtu anayepotea ni wao kabisa ingine haya maneno andika. Haleluya. Apoka kasema nitaangalia atakalo niambia Bwana. Bwana akasema andika. Haleluya. Sasa uende kaandika moyo. Uende kaandike lakini unasaulishwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Leo nataka yote ambayo Bwana amekusudia yaanze kuonekana na kuandikwa mbele zako. Lidondoke, nataka ulibebe likafanye kusudi la Mungu alilokusudia. Kwa sababu tumesikia mwanzoni hakuna hata mmoja aliyemchagua Mungu, ila Mungu ametuchagua sisi na Mungu ametupangilia sisi. Sisi tusipangilie Mungu, Mungu ndio akutupangilia sisi. Kwa hiyo kama kukupangilia, atakupangilia mahali pa kuabudu, atakupangilia mahali pa kufanyia kazi, atakupangilia mahali pa kuolewa, atakupangilia mahali pa kuolekiwa, atakupangilia mpaka nguo zako. Kwa sababu naangalia Mungu atakayosema niendeni, yeye ndiye anayetambua kwa mwanzo gani. Haleluya. Haleluya. Sasa anayetambua ikaka weka hilo. Na hilo nimeliona. Au wewe je, wewe jaona sidomo viungo vyako? Viungo vyako vinavaa nini leo? Angalia. Daktari aitaona mimi nimekiona. Amina. Haleluya. Amen. Sasa ndio kujua Mungu anafanyaje? Anakupangilia. Ndio watu wengine hapa. Unaweza usomboe kwa sura lakini kwa kuisha mavazi atakuja nayo. Anakuja nayo, anakuja na hivi, anakuja na hivi. Huyu atakaa hivi. Kwenye mavazi tu. Haleluya. Kwa hiyo unajua ile vazi uliovaa Mungu amefanyaje? Amekuchagulia. Bwana asifiwe. Sasa mimi nimepewa neno lako. Amen. Amen. Alafu nikipewa neno siangalii gharama. Naangalia kuifikisha dini. Neno hata iko saa ngapi? Amina. Haleluya. Amen. Haleluya. Amina. Bila sasa kuna mtu mmoja nimepelekea ujumbe wake baada kwa sababu jumbe lilikuwa ni wakuone. Akasema mtumishi alikuwa kuomba vitu vyangu kwenye duka langu. Haleluya. Na mimi nikasema kama nikuja kuomba sawa. Lakini sasa sikiliza, akajiacha hapo kaja kutokea na kijomo mwenyewe. Bwana asifiwe. Amina. Si, mimi sipendi kusikia Mungu amekujia amekupa neema halafu umeporomoka. Haleluya. Samueli anasema anadhibitisha. Rudia. Samueli akakua. Akakua. Naye Bwana alikuwa pamoja naye. Na Bwana alikuwa pamoja naye. Wala hakuliacha neno lake lolote lianguke chini. Wala hakuliacha neno lolote lianguke chini. Haleluya. Amina. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Endelea kusoma ufuate. Nao Waisraeli wote toka Dani mpaka Beersheba walitambua ya kwamba huyo Samueli amewekwa kuwa nabii wa Bwana. Naye Bwana akaonekana tena huko Shilo, kwa kuwa Bwana akajifunua kwa Samueli huko Shilo. Kwa neno la Bwana nalo neno la Samueli likawajia Israeli wote. Yaani ule mji mzima, lakini Mungu alikuwa ajifunua wapi? Sehemu moja tu mpaka alikuwa Samueli huko Shilo. Haleluya. Amina. Kwa kuna sehemu nyingine unaweza ukakaa umekibao huko Dar es Salaam, huko Lindi, huko Mtwara, huko kwenye zeo fulani, lakini kuna sehemu utakuta mimi nitakuwa najifunua hapa tu. Kama hawa anadhibitisha, anasema nao Waisraeli wote toka Dani mpaka Beersheba walitambua. Haleluya. Na mimi nataka kuanzia leo, sio tu walikuwa tambuaje,
kuna watu ambao walikuwa na yaani wamekuja hapa tangeni kama wapelelezi kama nini wapelelezi mkapeleka habari njema kwamba tunda zuri liko sehemu fulani ili watu wae sehemu ya tunda hilo. Usingepata shida kwenye wafanyakazi wa madukani, usingepata shida kwenye wafanyakazi wa ndani, usingepata shida kwenye wachini yako, kwa sababu tumejikuta wote tumebeba neno moja. Lakini unataka kuja mwenyewe hapa, niatumia tu hii mwenye tanyata, unapewa ujumbe wako, alafu unanyamaza kimya. Haya, Mungu amesema haya, mimi nimebarikiwa sasa nafungua duka. Duka utaenda kwenye manunuzi wewe, duka utaenda benki wewe, duka utakuwa mteja wewe. Haleluya. Kuna mahali ambapo unawasikitisha ili labda watu wengine ni wateja wako wabarikiwe waje wanunue wafanya kazi wako wasiwe na roho wapate vizuri wasasifiwe. Sasa kuna mahali unaenda kutoa kama pelelezi kwa ajili ya wengine unapoaleta na unafanyaje unabarikiwa. Anasema Samuel alikuwa na imani kuanguka hapo chini, lakini kuanzia pale feri. Haleluya. Pale ikulu pale mbao kupita ikulu kwa Masamia mpaka kuenda kwa mkuu wa mkoa simamjua nani eh wengine wajibu mkuu wa mkoa wao nani Chalamila sasa hivi siambia sivyo. Haleluya. Kwa hiyo mpaka Kigoma ndio mkuu wa Kigoma mpaka Kigoma sio mwisho wa Tanzania. Haleluya. Hausi kwa nini basi si kwetu kule kama mwisho, lakini nasema Kigoma ndio mwisho wa nini mwisho wa Tanzania Bukoba sio mwisho wa Tanzania. Haleluya. Haleluya. Sasa paka wapi? Kigoma. Watambue kwamba neno la Bwana kwa Muuza TV kwa furaha. Neno la Bwana kwa mwalimu stadi Tanzania mpaka na vitabu liko kwa furaha. Neno la Bwana kwa bomu injinia barabara zidoke liko kwa furaha. Neno la Bwana kwa huyu anadini na ndoga liko kwa furaha. Neno la Bwana kwa anafanya watu kupendeza kwenye nguo liko kwa furaha. Naye anashuhudia aisee kwa Mungu wa furaha. Na watu wanasema kwa vitu kwa mtu wa furaha. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Sio tunabaki sehemu moja tunajiona kwamba kwenda kuanguka. Huyu anasema nani alikuanguka? Wewe unaangukaje? Nino. Leo naenda kuiondoa roho ya kuanguka. Amen. Tumeitwa upako wa kuwa kichwa. Haleluya. Amen. Nataka mmoja ukawe kwa kuinua familia yako. Amen. Ukainue kwenye mkoa wako. Haleluya. Sasa mimi nitaanza kuanzia mmoja hata kwenye mtaa. Kuna watu kwenye mtaa mjadilikana yeye mtaa wa shida, yani kwenye mtaa utakuwa nataka nifungue duka niuzie wa Zaire wa Kongo waje wao vitenge hapo mtaani kwako mwenyewe. Watu wameshinda kuja kununua nini chumvi hiyo nayo. Kwa hiyo kama mtaa umekushinda huko kwenye mataifa utawaweza. Haleluya. Amen. Leo nataka kuombea mapaka yote ambayo yanagonga gonga mtu anaharibika yanakuaibisha kwenye mtaa wako. Unajua angalia sasa unapoishi kwenye mtaa. Hapo yeye kuchaguliwa yani utakuta alikupendekeza. Kama fulani basi hebu tusaidie hapa. Yaani unajaribu kusaidia kwenye mtaa wako ile kamtaa tu pale jirani. Unajua kabisa. Wewe kuja mwambie anamaliza kama sufuria hivyo. Haleluya. Bora kwa kuja kuzungua nini? Sufuria. Lakini hakuna kwa hebu. Eh? Hapa kumetoka kitu tunafanyaje? Yaani unje kwenye nini? Au kwenye mpango kwenye mtaa. Alafu nataka kuita geti bora Isa ichague. Si mte huko jaitwa wewe. Haleluya. Mpango unaanza kwenye nini? Kwenye mtaa. Ni moja kati ya wakoka nilianza mpango wa mtaa au kwenye kitu mazingira. Haleluya. Amen. Haleluya. Sasa nimekuja kufanya mazingira ulimwengu wa roho. Mungu akupe neema leo kupokea hili neno. Amen. Upako hayo nguvu ya kwenda kuwa kichwa. Amen. Ya kwenda kuwa kichwa. Amen. Kila mtu kwa nafasi yake. Amen.
na unapokuwa kitu usisahau palipokufanya kuwa nini? Kitu. Ndani hapo ndo kuna shida. Unakaa kama mwezi. Nimeona juzi watu mara mbili wanatafuta msaada wa maombi na kifedha. Unajua mimi mwanamani yenu. Mimi mwanamani niambia hivi. Mwanamani yenu sasa ulikuja wakati una shida ya mmeo. Ulikuja na shida mtoto anaumwa. Na kwa sasa alikuwa mkifanya nini na basi ukachukua mshirika. Lakini hatujakuona mwenye na wewe kusaidia watu wanapoanguka wengine hapa. Afika kwenda kwenye usafi, afika kwenda kwenye ibada za katikati, afika kwenda kwenye mwezi mmoja, mbili mpaka mitatu. Alafu natupigia niko sehemu fulani nimekuwa naomba maombi na msaada.